Kwanza alilelewa na mama yake. Baadaye mama yake alipofariki akaenda kwa wajomba. Wajomba wakamsomesha mpaka kidato cha pili. Wakakosa nguvu ya kuendelea kumsomesha. Akalazimika kuacha shule. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kinafuatilia kwa ukaribu taarifa za Mdude Nyagali maarufu kama Mdude wa Chadema kuvamiwa kisha kuchukuliwa na watu ambao hawajatambulika akiwa ofisini kwake eneo la Viwawa Mbozi mkoani Songwe katika tukio lenye dalili za utekaji. Taarifa ya Chadema imeeleza kuwa kwa mujibu wa baadhi ya mashuhuda, majira ya jioni saa 12 kuelekea saa 1 yalifika magari mawili katika eneo la ofisi kwa Mdude Viwawa mjini, kisha wakateremka takriban watu 4 na wakiingia ndani ya ofisi alikokuwa Mdude. Aidha, taarifa ya chama hicho kupitia mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema John Mrema imeonekana kulishitumu vikali jeshi la polisi kuhusika na tukio hilo. Leo ndani ya bunge Mwishu Muhammad Masauni alipokuwa anatoa maelezo baada ya hoja ya mbunge wa Iringa mjini Mheshimiwa Peter Msigwa akitaka serikali, akitaka bunge lijadili kuhusu kupotea kwa Mdude Nyagali. Tumemsikia Waziri Masauni akisema ati tayari jalada limeshafunguliwa, lakini wakati huo huo akatoa kauli kwamba hakuna aliyeenda polisi paka leo kwenda kutoa taarifa kuhusu hili tukio. Ni bahati mbaya Waziri Masauni kauli ya kwanza amesema jalada limeshafunguliwa polisi Viwawa. Kauli ya pili anasema hakuna aliyetoa taarifa hilo tukio. Polisi wamefunguaje jalada kama tukio halijaripotiwa polisi? Kwa unaweza ukaona Waziri Masauni alikuwa anasema uongo bungeni. Wakati chama hicho kikitoa taarifa hiyo hii leo, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Yusuf Masauni amesema jeshi la polisi limeanza kufanyia uchunguzi tangu Mei 5 mwaka huu na umeongeza nguvu kutoka makao makuu ya jeshi hilo. Aidha, Masauni ameomba wananchi kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola kuhusu utata wa tukio hilo. Hata hivyo, pamoja na taarifa hiyo, watu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii wameendelea kushinikiza kurudishwa kwa kijana huyo kupitia kampeni iliyoanzishwa inayojulikana kama Bring Back Mdude. Kabla ya tukio hilo, kupitia ukurasa wake wa Twitter, Mdude ameweka machapisho kadhaa likiwamo chapisho la kuonyesha jinsi alivyopata mateso makali alipokuwa nguvuni. Aidha, Mdude ambaye amewahi kukamatwa na polisi kwa tuhuma za uchochezi alieleza kupitia ukurasa wake huo wa Twitter akidai kuwa alikuwa akiteswa hadi kufikia hatua ya kukojoa damu. Alisema kwamba alikuwa akichukuliwa katika kituo cha polisi Oyster Bay na kupelekwa kwenye nyumba moja Mikocheni ambapo aliamriwa kuvua nguo licha ya kuwamo watu ndani ya nyumba hiyo.